tutakuwa na sheria kidogo, gumzo ama chat itazuiwa na msimamizi wangu, lakini wakati tukimaliza tu itaweza kufunguliwa dio. Kama uko na swali lolote uwe huru kuuliza mwishoni mwa mada. Tunaenda kuzungumza juu ya web token profit, jinsi ya kupata uhifadhi wa biashara kwa ushirikiano na uchambuzi wa cryptocurrency ama Webcoin Pay. Next. Kuhusu sisi. Web token profit ni jamii ambayo lengo kuu ni kukidhi mahitaji yote ya vifaa vya washiriki na washirika. Dhamira yetu ni uundaji na ukuzaji wa jukwaa la biashara ulimwenguni, ambapo wauzaji wa bidhaa na huduma ulimwenguni kote watashiriki kwa hali ya faida. Lengo lingine kubwa ni ujandibishaji wa vyombo vya kisasa vya kifedha, njia za makazi ya kuheshimiana na uzinduzi wa miradi ya mwenendo ambayo itaathiri nyanja zote na masilahi ya maisha ya kila mtu. Hiyo ni kumaanisha lengo kubwa sana la web token profit ni kuridhisha mahitaji ya jamii, mahitaji ya vifaa ya jamii na washiriki wote, ndio wapate faida hata ya kusaidia jamii zao wakati kama huu. Next. Kuna tutaendelea kupata mifano michache ya kulinganisha kazi ya web token profit. Mfano mmoja ni kwamba bidhaa na huduma zinaenea kupitia mitandao. Tuna tovuti nyingi kwenye mitandao ama zile tunaziita websites. Tunatengeneza vyombo vya makazi ya pande zote. Tunamiliki jukwaa la biashara linaloitwa Puzzle Market, na tunayo aina ya fedha yetu inaitwa WEC. Tunahakikisha kasi na usalama wa malipo na shughuli. Hiyo ni kumaanisha tunatumia teknolojia ya blockchain, ambapo malipo ama shughuli zote zako za fedha zinakuanga na usalama na zinaenda na kasi kama vile teknolojia ya blockchain inaendelea kufanya kazi. Next. Tunayo idara ya ubadilishaji wa fedha ya KEPO, ama hii inaitwa cryptocurrency, na hii idara inaitwa Coin Galaxy.
Coin Galaxy. Hii idara sio sio maarufu sana ulimwenguni wa cryptocurrency, lakini inatosha kwa jamii yetu ya web token profit. Next. Utangulizi mkubwa wa faida ya web token profit ni kwamba pesa zote za mtu hizo zinatanganywa na mifuko ya fedha ya kepo ama cryptocurrency yenye inaitwa WEC. Tutaendelea kuona baadhi ya faida za web token profit. Faida zake ni kwa moja ni kwamba tunatumia mfumo wetu wa blockchain. Tunafuata kanuni za utengamano na kutojulikana. Uzalishaji wa miaka kumi ya ni serufi milioni 21. Tena tunatumia pia zanaa maalum za kuwekeza na kupata pesa katika miradi ya jamii ya web token profit. Tena hitaji katika soko. Kuna hitaji kubwa katika soko kwa sababu ya matumizi katika miradi ya jamii. Web token profit iko na miradi ya jamii. Inaendelea kuunda miradi tofauti ya jamii. Next. Hii nayo ni grafu ya mifano wa vile web token profit inaendelea kutokana na viumo vya MLM ama multi-level marketing. Hii ni graph tu ya mfano. Nafikiria hii graph iko rahisi kusomeka. Next. Web token profit iko na chaguo mbili, imekupea chaguo mara mbili ya kuwekeza vile unaweza pata faida. Kwanza kabisa ni hii mapato ya passive. Unaweza wekeza hata kama huariki watu wengine, lakini ni vizuri kuarika watu wengine kwa hii web token profit. Mapato hii ingine ya active inamaanisha ni utatumia njia ya kuarika watu wengine kwa web token profit, na hivyo pia utaendelea kupata faida. Utaendelea kupata faida ukiwaarika watu wengine kushiriki katika web token profit. Next. Padeza network ya pesa ya binari na kupunguza web token. Mapato tu katika mradi. Tunatoa vifurushi 12 vya fedha za uwekezaji wa WEC ama dola 25 hadi dola 100,000 za Kimarekani. Ukosefu
wa kila siku kutoka wa kila siku kutoka asilimia 0.8 hadi asilimia 1.14 ama 1.4%. Mahesabu ya malipo katika ni katika dola za Kimarekani. Muda wa uhalali wa amana kutoka kwa kwa siku 255 hadi 350. Roman, next. Mipango ya tarif. Tunayo mipango ya tarif tofauti tofauti kulingana na vile utapata faida kila siku. Na kulingana na grafu yenye tumeonyeshwa sahihi, kwanza kabisa unaweza pata asilimia ya 0.8 kwa siku 250. Hiyo ingine ni ya basic yenye unaweza pata faida ya 0.6 kila siku kwa siku 266. Tarifu ingine yenye inaitwa Evergarden ni utapata faida ya 1% kila siku kwa siku 300. Na tarifu hiyo ingine ya mwisho ya Lux utapata 1.14 kila siku kwa siku 350. Next, Pandeza Network na pesa ya binari ya kupunguza web. Hii nayo graph inaongea juu ya mpango wa uuzaji wa binari wa mradi wa web token profit kuruhusu kupokea zawadi ya ziada kutoka kwa amana ya mwenzi uliyemwalika hadi 17%. Kuleta uelekezaji wako kwa mapato mazuri. Hii inamaanisha unaweza fika kiwango cha juu zaidi kama umewaalika watu wako na kupata na unaweza pata hadi 17% ya faida kulingana na wenzi wenye umeleta ama wenzako wenye umealika kwa web token profit. Next, njia za binari, bonus ya ushirikiano. Unaweza kupata tume 7% kwa kila uhusiano wa moja kwa moja mwenye umealika kwa web token profit. Faida yako yenye utalipwa itakuwa
7%. Nafikiri hiyo imejieleza vizuri. Next. Next. Jia za binari. Bonasi ya binari unaweza pata 10% ya mauzo ya timu dogo. Hiyo ni kumaanisha kulingana na uenzi wenye umealika, unaweza tengeneza timu dogo na timu kubwa, na pia unaweza pata faida kwa hizi timu zako dogo na kubwa. Unaweza pata 10% kwa faida ya kulingana na timu zenye umetengeneza kwa web token profit. Next. Mfano wa zawadi za binari. Pia hii ni kulingana na timu yenye umetengeneza wewe mwenyewe na wenzako wenye umeadhika. Jumla ya mauzo katika timu dogo inaweza fikia 8,000, kama imefikia $8,000 za Kimarekani. Hiyo ni kumaanisha unaweza pata 10% ya dola 8,000, na hiyo itakuwa dola 800 katika mauzo ya timu kubwa. Ukiwa kwa hii mfano, ukiwa timu yako imefikia dola 11,500, mapato yote katika hiyo timu itakuwa $